Somo nili hapo, namna gani naweza nikafunga document yangu. Nina Word yangu, nataka nifunge, sitaki mtu aione. Somo nili hapo, namna gani naweza kufunga document yangu mtu asifungue. Nina kazi yangu, nataka nifunge mtu asione. Kivipi? Njoo tusome. Mimi nitaandika hapa sawa rent nini, nitaandika sawa m. Tufanye hii document yangu imetimia, nataka ni save kwa password ili mtu asifungue. Njoo hapa mwambie file, mwambie save as. Chagua sehemu ambayo unaenda kusave. Labda kwenye desktop, mimi nitaweka kwenye desktop. Nikishafika hapa, angalia kuna sehemu imeandikwa tools. Fungua hapo. Kwa general option ingia. Katika general option kuna vitu unapewa vya kufanya. Unapofunga document kuna vitu viwili unatakiwa ujue. Document inapofungwa, ima imefungwa mtu asifungue, akifungua ana uwezo kuedit, na ima imefungwa mtu asiedit, yani anafungua kawaida ila hawezi kuedit. Na mwisho inaweza ikafungwa vyote, usifungue wala usiedit. Ndio nini? Mimi hapa nataka nitengeneze hii document nifunge mtu asiweze kuifungua. Yani anapofungua aambiwe aandike password. Na ya pili, mtu atafungua, akifungua ataifungua, lakini hatakuwa na uwezo wa kuedit, yani kuongeza neno ndani ya document mpaka aandike password. Inasaidia kupoteza. Kuna baadhi ya watu wana malengo ya kukubebesha kesi ambazo hujazifanya katika document yako, anakuongezea maneno, unabaki unalia, wewe sijaandika mimi, sijui ilikuwaje, ilikuwa hivi. Kompyuta hujui hata kuangalia ushahidi mara mwisho kueditiwa kazi yako ilikuwa lini, na wewe mwenyewe ulikuwa umeedit lini. Na kwa vile hujahifadhi data, utaanza utalia hapo, nani atakusikiliza? Kwa lengo la hii ni kukuhifadhi wewe kutokana na matukio hayo yote. Mimi nitakuja hapa nitaandika password to open. Maana yake password ambayo nataka mtu aandike wakati anafungua. Kwa hiyo nitaandika labda 1 2 3. Maana yake hii ni password mtu anapotaka kufungua. Maana yake akifungua atakuwa na uwezo wa kuedit. Kama unataka pia akifungua asiwe na uwezo wa kuedit, weka hapa. Andika tena password nyingine. Nitaandika hapa labda 456. Nikimwambia okay, atanambia niweke tena hizo password kuthibitisha. Nitaandika 1 2 3 password ya mwanzo, kisha nitakuja kuthibitisha ya pili ambayo ni 456. Usisahau ya mwanzo utathibitisha kivyake na ya pili kivyake. Okay. Kazi yangu hivi sasa tayari imeshaseviwa. Nikija sasa hivi kuifungua hii kazi ambayo inaitwa maelezo ya matumizi, nitakuta imefungwa. Sitaweza kuifungua. Mimi nitaandika password 3, password ya kufungua. Pia kuna password ya nini, kama tulivyosema kuna password ya kuedit. Manake kama sina password hii naweza kufungua kichokuwa ndani. Naweza nikamwambia bwana read only, nitachagua read only, itanifungulia, lakini sitakuwa na uwezo wa kuongeza chochote hapa. Angalia, ukiona nimekuja hivi manake umebadilisha muonekano. Ndio hapo weka huu kubobea Word. Kwa hapa manake nimeruhusu mtu kafungua anasoma, lakini haruhusi kuongeza neno. Yani akiongeza bado akisema a save itamhitaji a save upya, manake sio hii tena. Hii itakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii imefungwa. Ila hatari ya hii nini? Hatari ya hii ni kwamba take care, mimi na uwezo wa kuibia au na uwezo wa kuhaki hii kazi na nikakuongezea maneno ndani ya kazi yako hiyo. Kwa hiyo njia hiyo, mtu usimwambie afungue kabisa, kwa sababu akifungua atapata njia zingine, anaweza akakuzunguka ukaanza kusema wewe ilikuwa hivi ilikuwa vile. Tusome nini sasa hivi? Nataka nifungue hii kazi. Yani sitaki password. Nataka nitoe ile password. Ndio hapa. Ifungue kazi yako, andika password zote ambazo ulizoziweka za kuedit na kila kitu. Kwa hapa mimi nitaandika 456, tamwambia okay.
tunataka tuifungue hii kazi. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kuja hapa, lakini njia hii sio mzuri kwa sababu itaedit password moja tu. Kwa hatuhitaji kutumia njia hii. Tutatumia njia gani? Njoo kwenye save as, nenda kule kwenye kazi yako. Mimi ipo desktop, kwa nimekuja kwenye desktop, kazi yangu iko hapa. Njoo kwenye option tena, general option, footers, password zote hapa zifute. Mwambie okay. Mwambie save up. Bas. Sasa hivi nikifunga hii kazi nikaifungua, nitaikuta haina password yote. Umeona? Haina password. Naifungua tena. Haina password yoyote. Tumeitoa. Okay, tusome sasa hivi kitu kingine. Nataka nifunge hii kazi lakini sio kwa style hiyo. Nataka nifunge maneno. Select maneno ambayo nakusudia, njoo kwenye review, njoo kwenye hii sehemu andikwa restrict editing. Ingia hapo, chagua ya chini kabisa. Umeona hii? Hello. Hapo unafunga formatting. Hapo unafunga vitu vingine. Fungua hapa. Formatting nini? Maana nikiweka hapa, nikamwambia start, ataniambia niweke password. Nitamwambia labda 1 2. Ataniambia nifanye confirm sijui. Nitaandika tena 1 2. Nitamwambia okay. Sasa hivi kazi hii nikija katika sehemu ya kuedit utaona siwezi kuedit. Umeona? Yaani siwezi kufanya kuweka rangi, sijui kuweka nini. No. Naweza kuweka vitu vingine lakini katika upande wa editing, yani katika format, siruhusi kuzidisha ukubwa wa maneno wala nini. Faida yake nini? Inatokea muda mwingine unahitaji kufunga kazi yako isibadilike neno wala rangi wala ukubwa wala yawe vile vile kama alivyokuwa yamefungwa. Mtu hataki andike ndio, lakini atafuata sheria ya mwandiko wako wewe ambao umefanyaje? Uliuchagua na setting ambazo wewe uliziweka. Kwa maana akimaliza anapokuja kubonyeza save, hata save kawaida, lakini hatakuwa na uwezo wa kuongeza vikorokoro humu. Yaani hatakuwa na uwezo wa kuedit, yani kuchagua mwandiko, sio vitu vyote vinavyohusu kuseti huu mwandiko utakuwa haiwezekani kwake. Kwa maana yake na kuwa umefunga editing. Ukifunga hii kazi ukamwambia don't save, maana yake hivi nikifungua tena iko vile vile imefungwa. Sasa hivi kazi imefungwa. Kazi yetu hapa siwezi kuedit chochote huku juu. Kwa nini? Kwa sababu nimeifunga. Ndio tuifungue, ingia tena hapo. Nenda sehemu hiyo. Mwambie bwana njoo, mwambie stop protection. Nenda kuja hapa, nitamwambia bwana stop protection. Atanihitaji password ili kudhibitisha kwa ndo mimi. Nitamwambia 1 2. Tayari sasa hivi atakuwa na uwezo wa kuedit sijui rangi, sijui nini, vikorokoro mbalimbali. Unaona? Ambapo mwanzoni ulikuwa umefungiwa. Okay, kingine nini? Kuna aina nyingine ya ufungaji wa maneno. Nataka nifunge maneno haya yote ya mtu asiedit haya, au baadhi ya maneno, au edit tu baadhi ya sehemu asiedit. Kivipi? Njoo hapa funga, mwambie chagua hii, achana hii ya juu, chagua hii. Yate read only, mwambie everyone. Mwambie start. Atakwambia andike password tena, andika password 1 2, mwambie okay. Sasa hivi kazi hii siruhusiwi kuedit chochote hapo. Umeona? Mimi na select lakini siruhusi kufuta wala kuongeza hata herufi moja. Haijafunga password, haijafungwa na password. Yaani ukija hapo utaikuta haina password. Nikifungua haina password, inafungua kawaida lakini hauwezi kuandika kitu. Mimi hapa natumia keyboard kuandika lakini hamna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu siruhusiwi kuongeza kitu katika hii kazi. Kwa maana nina uwezo wa kufunga maneno fulani. Labda kwa watu imani mimi nimeandika labda aya zangu azitakiwi mtu aziedit. Kwa maana nitazifunga mtu asiingize mkono wake. Anasema you can't make this change because, kwa nini? The selection is locked. Hauruhusiwi, hauwezi hata dakika 2, hautoweza hata sekunde moja kubadilisha chochote katika hivi vitu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo maneno hayo hivi sasa yamelokiwa. Nataka niatoe na atoaje? Stop. Andika 1 2. Yaani thibitisha password yako. Okay, sasa hivi unaruhusiwa kufanya unachotaka, unaruhusiwa kusave na kufanya kitu mbalimbali. Mimi nataka nimwekee mtu labda hapa tu aweze kuedit, lakini huku chini asiedit. Au
aweze kuedit huku mstari wa juu, yani mstari huu wa juu peke yake anaruhusiwa kuongeza maneno, lakini huku chini no. Select wa mstari ambao unakusudia. Mwambie hivyo hivyo. Everyone start weka password yako moja. Okay. Atakokea rangi sema ambapo unaruhusiwa kuedit. Chini hapo uruhusiwi. Yaani nikija hapa naruhusiwa kuedit, nikaandika ninachokitaka, labda alikuja hivi akafanya hivi. Naweza nikajaza hata barua yote, lakini nikija chini ya maneno mengine haya siruhusiwi kufuta wala kufanya kitu chochote. Mwingine ananiambia naweza kuhack kazi. Of course. Somo lijalo. Thank you for computer training, be more than a professional. Kwa sasa hivi kuna kozi ya ICDL, kama unahitaji ingia hapo chini usome. Jaza form ambayo nataka masomo ya ICDL. Chagua nataka nini? Kuna Word, PowerPoint, publisher, Excel, Access, Outlook. Masomo mengi. Watu wanasoma ufundi na washabobea sasa hivi. Wanataka kusoma ufundi. Karibu. Jaza form. Mpaka leo hujajua jinsi gani business card zinatengenezwa. Hata vitambulisho vya shule unajiuliza vinatokaje. Au hizo kadi zako hizo za harusi, za nini, zinatengenezwaje? Ushawahi kujiuliza? Ingia hapo chini, jaza form, mwambie nataka Photoshop. Utasoma yote ukabobea. Tuko hapa uwe zaidi ya watu waliobobea. Karibu.